kupiga bamba captain alama mapinduzi anachelewa Shishimba anachukua mali tena wanapita nao Mbeya City Ali Nassor UFUDU UFUDU baba anamwekea Abbas Rim chidi ya bere chidi na rasa zake ile anakaa uzuri kweli kweli Yusuf Dunia anakwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari bado hajaondoka sawa sawa Nassor kapama cheza mpira uzuri ndani kule anapocheza na Ali Nassor UFUDU anafahamu anakushaanza bungi tayari Yusuf Dunia imetengwa Mhilo Ali Nassor UFUDU tam kweli kweli ingiza cross ndani ile namna gani mpira una dosha kabombo lile Ramadhani Chalamanda Nassor kapama UFUDU Nassor UFUDU anapiga shuti la mbali kule anaweka kwenye nyavu moja kwa moja shuti lile kama maarufu sana kwa kudai kwa mipira ya juu yeye kamfunga huko huko juu lakini jina lake rasmi anaitwa Abdalla Rashid goli la mbali sana kipali ruka kweli kweli bila kujua kwamba alikuwa kwenye eneo la katikati kwa hiyo 2020-21 akitafutwa wa kutinga robo finali anaondoka UFUDU anawekwa chini ni free kick mikono yake vikionyesha wazi kwamba anaona litakiwa kuwa cheza ke Bruce Lee pale salama kazi kweli kweli UFUDU Ali Nassor fundi wa kabumbu huyo hey hey pita na ke Ali Nassor UFUDU kuna nafasi kwa Rehani Kibingu maridadi sana anacheza Juma Abdul angeche Meshak Abraham Mwamita piga pasi ya kutambaliza imefika kwa Ali Ramadhan aliweka mpira moja ndani huko nafasi ile lakini Peter Samson Mwalianza tena bado anao na ugongo mpira katikati dimbo mchongo mara moja hivi mpira umefika kwa Dickson Valentino Mhilo haya nafasi ile namna gani ule mpira ameukamia mno Adam Adam Jabiri Aziz Stima Mhilo Yusuf Mhilo Tuwapina didadi inawekwa tena na satiwa Okay, pembeni sasa Dickson Mhilo. Na bina cross ndani katika njia. Bado ni kaeka. Ali Nassor UFUDU. UFUDU Ali Nassor ina pata zuri. Bao zuri sana nafungwa hapa. Vitalis heka heka hapa na pale. Wanapata bao la kwanza hapa. Dennis Ngana liuza. Iko kwa pembeni. Ali Nassor kama anapiga akaikuta Vitalis akakandamiza msumari ule Daniel Mgore amebaki amekodoa macho tu tazama hey Nassor pressing Mgore alitaka kupiga scotch lakini kakataa Ali Ramadhani hatari katika lango huku Mwijage Mwijage yule yule Mwijage piga kule batiza kule nini Nikona. Ali Nassor sasa. Ali. Ali Nassor. Kazuri Jeremia Kisubi. Ali triple mara kadhaa kapita nafasi ya bali. Selman Ibrahim Dunguli. Ali Nassor UFUDU. Mkia sasa Hassan Mwasa pili. Mwasa. Pita mapunda wapi kwa kuweka weka pasi nzuri sasa kwa UFUDU Nassor Ali mbeni weke wapi mko wapi wanangu Selman Ibrahim Ali Nassor cheza pasi ile imefika kwa Zawad Mauya Halid Aucho pasi yake inapotea haya Ali Ramadhan sasa nyunyiza pasi akitafutwa Meshak Abraham Mwamita Meshak dhidi ya Dickson Mhilo kumbeni hapa Dickson analeta kwenye box
pasi nyingine hiyo. Wacha pali wamekuja yenye Dickson Muhilu alileta nzuri. Ikaacha pasi moja. Ya mpira sukari unalipa. Eka cross majanga ndani huko. Amepita na akapishana nao MK14. NASSORO UFUDU miliki wa mpira ni wa Kagera Sugar. Sasa wako watano Kagera Sugar. Vitalis siku kwa Abdallah Rashid. Imefika hii hapa. Haya, Uromi. Amekiwa reli na mpira umechukuliwa kirahisi sana. Ali Nassoro ameanza na karaka. Nassoro jitangulizia mbele. Ali Nassoro kinakwenda kupata ulinzi mkali. Jelbano niacha kwa maji mengi. Atafanya nini vijana Costa? Mpira umepotea. Ali Nassoro. Ali Nassoro ameitanguliza ile imefika. Hii hapa Victory Simayanga onside. Ukapotea alafu ukawa shida kwenye goli lao. Ambayo alichokifanya ni kupiga mbali ili kuanza upya. Ni maamuzi sahihi kabisa. Ali Nassoro Idi UFUDU amewachia mpira ule. Hassan Materema anapotea. Bado Materema. Materema! Amine Moro anajiamini kweli kweli. UFUDU anaanga pembeni sasa Hassan Mwasa pili. Ali Nassoro UFUDU. Anyeza pasi tamu kwa kweli ile. Anapoteza mpira kwa Saidi Khamisi bin Juma Ndemla. Umegongwa mpira katikati huko sasa. Ali Nassoro Idi UFUDU mlumbi kwa kweli. Hassan Kabunda. Ameshapokonywa mpira ule. Sasa Ali Nassoro Idi. Mwite UFUDU ameiweka ndani tamu sana ile. Bado wanaondoka sasa hao. Hassan Mwaterema ameingiza sasa, atafanya nini? Bado hajaamua. Ameshapokonywa umiliki ule na anaocheza mpira mrefu juu. Haya, Ali Nassoro Idi UFUDU anajaribu kutambuka mlinzi, anasimama imara kweli kweli. Kwenda kulala na kucheza mpira kuondosha katika eneo. Anazunguka nayo. Mwaterema ameipambanisha Ali Nassoro. Ka vizuri. Kapama. Capitalis Mayanga. Tasema twende. Kwa nafasi bado anapambana. Ali Nassoro anamwekea mwijage na gonga nguzo. Wewe. Talis. Alikuwekwa chini, mwamuzi akatoa fair play. Ali Nassoro UFUDU. Akapepea tu wakati leni kisu kwa chini. Maganda kalamba nyasi. Akamsetia pasi tamu kwa likweli mwijage. Katafuta upande wa pili. Kagera ama hapa katika mji wa Bukoba umekuwa ni mdogo sana tofauti na mechi ambayo ilipita dhidi ya Yanga ambayo walipoteza mchezo ule. Lakini pengine nini ambacho kinakwenda kutokea? Bila shaka dakika 90 ziweze zikaona ama hapa katikati Ali Nassoro Idi ameipata. Walipewa majina mengi na kumbuka wakati ule wanaanza mara gonga nyundo Mbeya sipinini. Chini ni foul. Najuta nani huyo sasa baraza. Hizo nyimbo zinaleta raha kwelikweli hapa. Ali Nassoro Marianzi. Ali Nassoro katika nafasi mwijake. Gonga ni gonge utamu tupate. Cheza mgole hata hivyo. Mbadi. Hansi Masoud. Cheza mpira ule. Anaondoka hivyo Ali Nassoro. Mefinya mtu. Abdisha katikati huku.
Nika pembeni Mani Musa anaipigia kubwa ndefu ndani kule. Bado inazagazaga. Ali Nassoro Idi. Atua tulia tulia. Shaka kumbulie. Yeye kucheza na timu Omwenga. Chanja mpira uzuri ndani kule kwa Ali Nassoro Idi UFUDU. Kama anaenda hivi anakataa. Pige pasi moja nzuri mtambalizo lakini namna gani Nassoro kapata msimu mmoja kwa Mansura. Tubukizwa ndefu ndani kule. Ondosha kabila shuka. Fudu danganya wawili pale. Weka kwenye njia sasa kwa Nassoro Kapapa. Haya, Kagera sasa na seti mipango. Ali Nassoro. Ali Nassoro. Bado Ali Nassoro. Anarahisisha kazi Ali Nassoro na acha pembeni kule na jazo kwa Ramadan. David Charles Luhende tena. Control kwake imejaa, control pipa. Imewekwa pasi ya kutambaliza ile. Ikia. Mwenzie Ali Nassoro sasa UFUDU anamtafuta hapa Salim Mchidi Ebere kwa Kagera Sugar. Sasa Ali Nassoro hii hapa ameitenga, imefika kwa Yusuf Muhiru. Yusuf member UFUDU tena, ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo aliitengeneza Mbeya City ya kulazimisha kuingia kwenye penalty area ya Simba Sports Club. Lakini bila shaka hiyo isiwaondolee tahadhari walioingia nayo ili waweze kuwa salama zaidi kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa upande wa Simba. Anajibu Nassoro Kapama. Cheza Al Nassoro UFUDU. Hassan Mwaterema. Ali Ramadan. Baro nao. Eneo la nyumbani. Wanaondoka taratibu sasa. Timoth Omwenga. Unagongo mpira uzuri taratibu anaondoka vijana wa Kagera Sugar. Anaziona zile moja moja zina. Hawakufanya hivyo hata mara moja Kagera Sugar. Ali Ramadan. Pasi ambayo inaishia kwenye miguu ya